Kakamega County, Mama Elsie Muhanda. My party leader, Raila Odinga. Other party leaders present, governors present, wabunge, nende bandu banje bose mirembe. Bandu banje mirembe handi. Mimi ndio mama county, senje wabana, koko wabana, mama wa Gen Z, mama wa kila mtu Kakamega County. Siku ya leo, nimesimama hapa kuleta rambirambi yangu kwa kupoteza ndugu wa rafiki wetu na deputy party leader Wycliffe Ambeta Oparanya. Oparanya, pole sana wewe na familia, na wewe tunakupenda. Mimi najua ya kwamba hii matanga, within 2 days, a record 2 days, wabunge na kila mtu alikuwa amechanga pesa ya kufanya matanga ionekane vile iko. Kwa hivyo kumwalanga Oparanya fume. Oparanya fume. Huyo ndio spokesman wetu hapa Kakamega. My party leader, mimi nilisikia mwito wako. SG alitutumia message na tukaambiwa ya kwamba we vote no. Nikatembea Kakamega County, nikauliza wa Katoliki, nikauliza wa Pefa, nikauliza wa SK, nikauliza Divine na Waislamu na wote Kakamega County, na wakasema ya kwamba this finance bill ni mbaya. Na vile mimi ni mfanyakazi wenyu, nikaenda kwa bunge na nikavote no, no and no. Mrembe voice, mrembe hand. Mkiona huyu baba ako na shingo kama twiga, shikarikario. Baba is wise. Saa hii nyumba yetu ya Kenya lazima tuitunze. Tutunze hii nyumba, iko na makabila zote kwa hii nyumba yetu, ama namna gani? Shikarikario. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba tunaposemezana tusiwache inji yetu iungue. Sini hivyo? Watu wangu wa Kakamega County, tuendelee mbele na tuendelee kusupport maneno ya Raila Amolo Odinga. Na pia akiwa with all these leaders here. Shikarikario. Asanteni sana, Mungu ambariki.